The East walikuwa wameposti ngoma ya El Charji inajita God's Favor. Na tunajua kwa hii ngoma El Charji anakuwa gambi fire shots at Bueno. Anamuonyesha ulikam kutungora juu UK yange we. Angeweza, sindiyo. I think that you're helping hand. Kenyan got real bad, says he digest. Ambia Bueno yo flow ni ascent. Chumeka mkutungora UK hunge sell. Chobali ngo back to the States. Kitu kosha we si born and raised. Chobali na urudi UK. Na siati na hati ni kweli na say. Sasa kuna fan mwenye li mention Bueno hapo hivyo. Siati nini? Unasikia venye Bueno alisema. Bueno alisema alisema El Charji atabaki hapo akiendelea ku hate manze. Hiyo ndio ilikuwa response yake manze. Si ati nini. Keep it locked up hivi. Kama kawa madis unajua mimi ndo nawapeleka na rada. Ambia au ma recommend au wasanii wenye wako huku hivi ndo tuchambue hizo shughuli zao tukizipost hapa. Keep it locked manze. The baddest. I think that you're helping hand. Kenyan got real bad, says he digest.